Turejelee sasa ile taarifa ya Stephen Leto ambapo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amemtaka mgombea mwenza wa chama cha UDA Rigathi Gachagua kujiondoa kutoka kinyang'anyiro cha urais kufuatia uamuzi wa mahakama hapo jana uliompata na hatia ya kufuja pesa za umma. Odinga ambaye alifanya kampeni kaunti ya Machakos amedokeza kuwa serikali yake itapambana na ufisadi. Kwa sababu nimekuja hapa siku ya leo kuambia kwamba tunaenda vita kama wa Kenya. Sawa, tunataka kupiga ufisadi teke. Ufisadi inatoa kila siku shilling bilioni 2 kwa hazina ya serikali. Kule Nakuru tulizindua ile movement ambayo inaitwa Frimi movement. Naona vizuri kwa hiyo iko Frimi moja ya kufukuza wafisadi.